Huku zikiwa zimesalia chini ya wiki nne kabla ya mitihani ya kitaifa ya kidato cha 4 KCSE na darasa la 8 KCPE kuanza rasmi. Onyo kwa wazazi, wanafunzi na wadau tofauti limetolewa dhidi ya karatasi ghushi za mitihani hiyo zinazosemekana kusambazwa mtandaoni na walaghai. Our candidates, instead of revising the syllabus so that they have a reasonable chance in passing their exam, they are focusing on these fake papers. They shall focus on these papers at their own peril. Kulingana na katibu mkuu katika wizara ya elimu Belio Kipsang, msumeno utakaowafikia wote wanaohusika au kula njama ya kuiba mtihani utakata mbele na nyuma. A school or a center that will be found out to have exposed an examination before the due time will have that center cease to be an examination center and become a scene of crime. Wawili hao pia wamedokeza kwamba mipangilio yote imekamilika na kuahidi kwamba mitihani hiyo itafanyika kwa njia shwari, huku pia wanafunzi walio kwenye maeneo yanayokumbwa na changamoto za usalama kama vile Narok wakiahidiwa kwamba serikali inaangazia hali yao na watashiriki mitihani yao sawa na wenzao katika maeneo tofauti nchini. Wanafunzi milioni 1.7 watafanya mitihani hiyo mwaka huu. There are no prayer days where we shall invite crowds from outside the school. Sanga aliongoza shughuli ya ukaguzi ya container tofauti katika eneo la Langata hapa jijini Nairobi. Ni moja kati ya vituo 459 vilivyoko katika maeneo tofauti nchini. Hakikisho hapa likiwa kwamba usalama wa mitihani hiyo ni shwari na upo katika asilimia 100 mwezi mmoja kabla yake kuanza. Makoriongechi, runinga ya Citizen, Nairobi.